Ah, give me kufan, my friend. Yes. Kabisa. We beat and we go. You beat. We gonga and we go. Yes, my friend. Taka hata kama ni kumwenda warudi, amalize tu shughuli yake. Kwa sababu ile Kenya tumepatiwa hata na prezo, hiyo ni kitu haiwezi. So unataka ni kumwenda warudi? Hata ni kumwenda warudi kwa sababu hakuna tangu atoke hakuna function yote tunaona inaendelea hapo. Tunaumia sana ki football hapa Kenya.